Mtazamaji wa Ngonya TV, leo ningependa kufafanulia kuhusiana na zao la alizeti. Zao la alizeti ni zao linalofanya vizuri katika ukanda wa joto, yani tropical zone. Na joto hilo natakiwa liwe kati ya centigrade 25 hadi 30. Zao la alizeti ni zao linalostahimili katika ukame na ni zao lisiopenda mvua nyingi. Na tukija katika wakati sahihi wa upandaji wa zao la alizeti, zao la alizeti linategemeana na hali ya hewa ya sehemu. Katika maeneo yenye mvua nyingi, zao la alizeti linatakiwa lianzwe kupandwa kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa pili katikati, lakini katika yale maeneo yenye mvua chache, zao la alizeti huanza kupanda kuanzia mwezi wa 12 hadi mwezi wa kwanza. Tukija katika kiasi sahihi na upandaji wa zao la alizeti, katika ekari moja inahitajika uwe na kiasi cha mbegu kuanzia kilogramu 3 hadi 4, na katika kila shimo unashauriwa kupanda kuanzia mbegu 3 hadi 4. Tukija katika nafasi, zao la alizeti unaweza ukapanda kwa nafasi tofauti tofauti. Kuna nafasi ya 90 kati ya mstari na mstari, na shina na shina unaweza ukatumia nafasi ya 40 hadi 30, na pia kuna nafasi ya 75, inamaanisha mstari na mstari, na shimo na shimo au shina na shina unatakiwa upime sentimita 40 hadi 30. Kama utatumia nafasi ya 90 kwa 30 au 45, baada ya wiki mbegu zako zinapokuwa zimeshaota na kuwa miche, unatakiwa upunguzie na kubakia miche miwili katika shina moja kama utatumia nafasi ya 90. Lakini pia kama utatumia nafasi ya 75 kwa 30 au 40, unatakiwa miche yako ikisha kuwa miche baada ya wiki upunguzie na ubakie mche mmoja kutokana na nafasi uliyoitumia. Tukija katika kina, zao la alizeti ni kama mahindi katika kina, maana kila zao linataka unyevu unyevu ili liweze kuota au lipate kiwango cha majimaji na inalofanya ile mbegu iweze kuota kwa upesi. Kwa hiyo katika kina tunaangalia kiasi cha unyevu na ndipo kitatambua kina gani utumie. Lakini kama kutakuwa kuna kiangazi, unashauriwa kutumia kina cha sentimita 5 kwenda chini kupanda mbegu yako, na kama kutakuwa kuna kiwango cha mvua unashauriwa kutumia kina cha sentimita 2.5 kupanda mbegu yako. Na tukija katika palizi, zao la alizeti ni zao linalokuwa polepole katika hatua ya mwanzo. Kwa hiyo unashauriwa kufanya palizi mapema ili alizeti yako katika hatua ya mwanzo isiweze kupatwa na magugu ili iweze kuota haraka na iweze kuzaa vizuri. Lakini unapokuwa unachelewa palizi, inafanya alizeti yako kuwa dhoofu kutokana na inakuwa inakosa rutuba ya kutosha na inakosa mwanga wa kutosha kutokana na yale magugu yanayokuwa yameizunguka alizeti yako. Maana na magugu yenyewe yanakuwa yanakula zaidi chakula kushinda mmea wenyewe ambao unakuwa umeupanda katika shamba lako. Kwa hiyo unashauriwa kufanya palizi mapema ili kufanya alizeti ikue na afya na kuwa bora zaidi, maana magugu sio mimea mizuri kuwepo katika shamba la alizeti. Maana yanakuwa yanafanya physical competition, yanakuwa yananyang'anya chakula katika alizeti, na pia yanakuwa yananyang'anya mwanga, kwa hiyo yanafanya alizeti kuwa dhoofu. Tukija katika kiasi cha mbolea katika zao la alizeti. Zao la alizeti ni zao lisiohitaji kiasi cha mbolea. Endapo kama eneo utakalokuwa umepanda alizeti yako litakuwa na rutuba. Lakini kwa maeneo yasiyokuwa na rutuba, ni vizuri zaidi kutumia mbolea ili kufanya alizeti yako ikue vizuri na iwe na afya. Lakini katika maeneo yasiyokuwa na rutuba, unashauriwa kutumia mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia katika zao la alizeti. Mbolea ya kupandia, kuna mbolea
nyingi tu za kupandia. Unaweza ukatumia mbolea ya DAP katika kupanda, au mbolea ya super phosphate au mbolea ya triple super phosphate katika upandaji. Tukija mbolea ya kukuzia, zao la alizeti unatakiwa weke mbolea ya kukuzia pale tu linapochanua au linapofikisha sentimita 70, unashauriwa kuweka mbolea ya kukuzia. Mbolea ya kukuzia ambayo unashauriwa kuweka katika zao la alizeti ni mbolea yoyote inayokuwa ina kiwango cha N, kiwango cha nitrogen, ambapo unaweza ukatumia mbolea ya urea, mbolea ya NPK kwa sababu ina kiwango cha N, na pia mbolea ya kani kwa sababu ina kiwango cha N. Uwekaji wa mbolea katika zao la alizeti, unatakiwa uweke mbolea kwa kupima sentimita 5 kutoka katika ule mmea, ndipo uweke mbolea yako. Na uwekaji wa mbolea huu kitaalamu unajulikana kama side dressing. Side dressing ina maana unaweka upande wa kwanza mbolea na upande wa pili, kwa kupima hizo hizo sentimita 5 kutoka katika mmea kwa mara ya kwanza, na huku pia upande wa pili unapima sentimita 5 kutoka katika ule mmea wako wa alizeti. Na kiwango cha mbolea unachotakiwa uweke ni gramu 10, ambapo upande wa kwanza utaweka gramu 5 na upande wa pili utaweka gramu 5. Tukija katika wadudu wasumbufu na wanyama wasumbufu katika zao la alizeti, kuna ndege. Ndege huyu hufanya uharibifu katika zao la alizeti kwa kiasi kikubwa. Kwa makadirio ni kama 50% ndege anaweza akafanya uharibifu katika zao la alizeti na kupunguza kiwango cha mavuno katika zao la alizeti. Sasa ni jinsi gani ya kumwepuka ndege katika zao la alizeti? Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha shamba lako nalo kuwa umeliandaa kwa ajili ya kupanda alizeti liwe mbali kidogo na mapoli, ili kupunguza kiwango cha ndege kuja katika shamba lako. Na kitu kingine unachoweza kufanya ni kuhamia ndege, yani kuhamia shambani kufukuza ndege. Na pia kitu kingine unaweza ukaweka sanamu, unaweza kufunga mifuko mbalimbali inaweza kumtisha ndege asiweze kuharibu zao la alizeti. Tukija katika mdudu, kuna mdudu anajulikana kama funza vitumba, ambapo kitaalamu anajulikana kama American bollworm. Huyu ni mdudu anayokuwa anaingilia alizeti punde tu alizeti inapokuwa inaweka maua. Mdudu huyu huingia katika yale maua hadi alizeti inapoenda kuweka mbegu, huyo mdudu hukaa katika ile mbegu. Na mdudu huyu kitu anachofanya, anakula kile chakula ambacho kinakuwepo katika mbegu, ambacho hicho chakula kinatunza katika endosperm ya mbegu. Huyo mdudu hutoa kile chakula na kufanya alizeti, kufanya ile mbegu ya alizeti isiwe na chakula, na hadi unapokuja kuvuna na kutoa zile mbegu, ule mdudu anapokuwa ameingia ile alizeti inakuwa haina chakula chochote. Na madhara yanayosababishwa na huyu mdudu, ile mbegu ambayo inakuwa tayari ameshaingilia na kutoa kile chakula, unapopanda ile mbegu haioti, ambapo sasa ile mbegu inakuwa imebakia inakuwa ni chafu. Ina maana chafu ni yale mapepe mapepe, inakuwa sio mbegu tena. Ina maana huyo mdudu ameshaharibu, na hadi alizeti iwe ni muhimu ni ikiwa tayari na kile chakula ambapo kipo mle ndani naye. Na kile chakula ambapo kipo mle ndani ndo kinasaidia hadi kupata mafuta na kuwezesha ile mbegu kuota. Kwa hiyo ule mdudu haribu na utoa kile chakula na kufanya mbegu iwe tena ni kitu kisichofaa. Sasa jinsi gani ya kumzuia huyo mdudu? Unashauriwa kupulizia dawa za wadudu endapo tu mmea wako alizeti unapokuwa umeanza kutoa maua, ili kuweza kumzuia huyu funza vitumba. Kuna dawa mbalimbali za wadudu zinazoweza kuzuia huyu funza. Tukija katika magonjwa ya alizeti, kuna magonjwa mbalimbali ya fangasi na bakteria yanayokuwa yanasumbua katika zao la alizeti. Kuna ugonjwa unaitwa bakajani. Ugonjwa wa bakajani unajulikana kama
bacteria wilt. Bacteria wilt inasababishwa na fungus anaitwa Pseudomonas, ambapo jani lako huyu fungus huyu bacteria anapokuwa ameingilia katika zao la alizeti, lile jani linakuwa na baka, ambapo baka hilo linakuwa ni la kahawia, ambayo kahawia hiyo inakuwa inazungukwa na ukijani ukijani pamoja na unjano. Unapokuwa unaona hivyo, ujue tayari zao lako limeingiliwa na bakteria anaitwa Pseudomonas. Kwa hiyo kitu cha kufanya unapokuwa unaona hiyo dalili ya hilo baka, unatakiwa upulizie Blucopa. Blucopa hii ni dawa ambayo inaweza ikazuia huyo, ambayo inaweza kumzuia huyo bakteria. Hii ni dawa ambayo pia inakuwa ina nutrient ambayo ni copper, inaweza ikazuia huyo bakteria katika zao lako. Na pia kuna alizeti inaweza ikapatwa na ugonjwa wa kutu. Ugonjwa wa kutu huu unasababishwa na fungus ambao anaitwa Euromyces. Euromyces huyu ni mdudu au huyu ni fungus ambaye anasababisha kutu katika zao la alizeti. Na pia tukija katika ugonjwa mwingine, alizeti inapokuwa inaanza kuwa mche, inaweza kuoza ile mizizi. Hii inaitwa damping off, ambayo inasababishwa na fungus mbalimbali. Kuna fungus inaitwa Piscium na Rhizoctonia pamoja na Sclerotium. Hawa fungus wanafanya madhara kwa mtindo tofauti tofauti. Tukija katika Piscium anaozesha tu mizizi ya mmea wa alizeti. Na tukija katika Rhizoctonia huyu anasababisha, anaozesha alizeti na pia anaozesha ua la majani ya juu ambao kama ni growing point ya alizeti, huyu fungus anakuwa anaozesha. Lakini tukija katika Sclerotium, alizeti unakuta inaoza mizizi na katika shina lake katikati inakuwa inaoza. Huyu ni fungus ambao anakuwa anasababisha madhara hayo katika zao la alizeti. Pia kuna kuoza shina na kuoza mmea wote. Huyu pia ni fungus ambao anakuwa anasababisha kumnyauko katika zao la alizeti, na maana inanyauka kuanzia shina na mizizi yote inanyauka. Huyu ni fungus ambaye ni hatari sana katika zao la alizeti, na anajulikana kama Verticillium wilt, yani anafanya mnyauko katika zao la alizeti. Jinsi gani ya kuzuia haya magonjwa? Kama nilivyosema, kwa bakajani nimekwambia utatumia ni dawa ambayo inaitwa Blucopa, na Blucopa hii na nutrient ambayo ni copper pia inawezesha kutibu ugonjwa huu wa bakteria. Lakini tukija katika haya magonjwa mengine ya fungus ambayo nimeyataja hapo na kuelezea yanasababishwa na nini, unaweza ukafanya crop rotation. Ninavyosema crop rotation ni mbadilishano wa mazao. Leo umelima alizeti katika eneo lako, utabadilisha, utalima mahindi, utabadilisha, utalima mtama, unakuwa unafanya mbadilishano wa mazao ili kufanya wale fungus washindwe kuzoea mazao. Lakini unapokuwa unalima zao moja katika eneo moja, unawafanya wale fungus kuzoea mazao na kuweza kuathiri zao lako. Na pia kutumia mbegu sahihi. Unapokuwa unatumia mbegu sahihi, na maana mbegu za kisasa zinakuwa ni mbegu ambazo zinakuwa ni kinzani na magonjwa na kinzani na wadudu tofauti tofauti wanaweza kuingilia zao lako na kuharibu. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mbegu zisizokuwa za kisasa, kuna uwezekano mkubwa sana wa zao lako la alizeti kupata haya magonjwa ambayo nimeyasema. Na pia kitu kingine, unapokuwa unavuna katika shamba lako, ni vizuri kuchukua yale mabaki yote yanayokuwa yamebakia mazao yako. Maana unakuta tayari yale zao lako la kwanza kama alikuwa na ugonjwa fulani hizo wa fungus au wa bakteria, sasa unapokuwa unaacha katika shamba lako vile, yanakuwa yanazaliana na kuasili tena kama utalima zao jingine. Kwa hiyo jambo zuri ni baada ya kuvuna unakusanya yale mabaki yote yaliyobakia na unaweka sehemu moja, unayachoma ili kutokomeza kabisa magonjwa katika shamba lako.
Tukija katika kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili kuweza kuzuia hawa fungus ni kutumia dawa za fungus zinazojulikana kama fungicide. Kuna dawa mbalimbali za fungus ambazo unaweza kuzitumia na kuzuia hayo magonjwa ya fungus. Lakini katika ugonjwa wa bakajani, hapo unatumia blue copper ambayo inakuwa ina nutrient ya copper na inakuwa ina vitu ndani yake vinavyoweza kuzuia kuzuia huyo bakteria katika zao lako la alizeti. Tukija katika uvunaji wa zao la alizeti. Zao la alizeti linavunwa endapo tu ile kofia inayokuwa ina mbegu kubadilika kutoka katika rangi ya kijani kibichi na kuwa njano, pale inaonyesha kuwa zao lako limeshafikia hatua ya kuvunwa. Uvunaji wake. Uvunaji wa alizeti inakuwa inakatwa ile kofia yake ambayo inakuwa na mbegu, na ukishakata ile kofia iliyokuwepo na mbegu unashauriwa kuanika baada ya kipindi fulani ili iweze kukauka. Unapokuwa unaanika vile inakuwa inarahisisha katika wanasema extraction, utoaji ule wa mbegu katika zao la alizeti. Utoaji wa mbegu katika zao la alizeti na maana ya extraction yake ile inaitwa ni dry extraction. Ina maana unakausha kwanza ndo unatoa zile mbegu zako. Hizi mbegu unazitoa vipi? Baada ya kuwa umeikausha alizeti yako, unashauriwa kutumia njia ya threshing au njia ya utoaji mbegu kwa kutumia mti. Ni mti ambao ni fimbo ya kawaida, na kupiga piga ile kofia, ile mbegu itatoka kama tayari ile kofia yako imesha kauka hadi kwa kiwango kinachowezesha ile mbegu kutoka. Baada ya kupiga ile mbegu na ile mbegu kutoka, unashauriwa tena kuikausha mbegu yako hadi ikauke kabisa. Ikisha kauka kabisa, hapo ndo unaweza ukaitunza na kuweka katika mifuko, iza kwa kuuza kwa baadaye, au kama utaitunza kuendana na soko uuze kwa muda fulani, ndio unaweza ukaitunza baada ya mbegu yako kuwa tayari imesha kauka. Kwa eka, kwa makadirio, kama utatumia mbegu sahihi unaweza kuvuna kuanzia gunia 10 hadi gunia 12. Lakini katika eka, katika utoaji wa mafuta, unaweza ukatoa kati ya 35% hadi 45% kama utatumia mbegu sahihi. Hii ni Ngunya TV. Usisahau kusubscribe kwa matukio mengi yanayohusu kilimo.